Lakini Kenya hakuna do sahi. Na kama kumekauka bana. Hakuna hata mimi. Nini nini imekauka? Hakuna do. Cheda bana. Hakuna do, hakuna do kumekauka. Nini umekauka akili? Kama kuna kitu iko hii Kenya ni pesa. Wala. Hii yote hapa sasa hizi ni pesa pesa. Hata hii yako ni pesa hii. Ni wewe hujafikiria umekaza. Hii nyasi sasa hizi ukikata uze unapata do. Wala. Lakini wewe unakuwa gani nini mseu? Hii ni brain, hii ni brain. Sasa hii maji unaona hapa chafu. Hii ukichota unauzia msoa busia mluya mluya. Juo. Wala. Niwaambia ni Minute Maid ya apple imemixiwa na mango. Kwa nini ushaiuza? Nimeuza hizi vitu. Hii ni brain. Mimi ni muzadi brain. Hii brain yako sasa hizi ni pesa. Ni vile sasa umekaza. Ndio wanasema akili ni mali. Akili ni mali. Sasa hii akili ni pesa. Achana mali ni country yuko juu. Na si broom umepata na sisi tu hapa. Wala gani mimi hii brain yangu si ni muzia UN. Wala. UN ni moja. UN hiyo moja. Kwa unajua United Nations. Hiyo, hiyo ni mauza hii brain hivi. Wewe unafikiri uliwaje Osama? Sijui. Ai. Akili. Hii sasa ukichungulia unaona kifeo sana. Hata hii kichwa inasema. Inasema, hii ni brain. Lakini sasa unajua hoteli zimefungwa. Yeah. Sasa hakuna busy. Sasa kwani wewe busy yako ni hoteli? Wewe una akili mmekaza. Sasa hata hapa kuna ku hoteli. Hapa tunaasha moto na mawe tunapika tunauza. Wale watu wako njaa huku. Nani atakaa hapa kule? Lakini si hawana do. Kule ipo do ya nini? Do ya kuja kubai. Pesa iko. Pesa hata sasa hivi unasikia gari inapita, hiyo ni pesa. Walai. Hii gari sasa iko sa kunguruma ngurumekaa gari ya washa, sio ni anakulipa. Kweli. Sasa hii anapaka pale unamosha na maji chafu inang'ara, hiyo ni pesa. Wewe wewe unakuwa na mamilioni. Hizi kamba za stimu unaona hapa hizi? Hizi ni pesa. Si hata sasa kamba za stimu unachatua kamba. Hii ni pesa unatoa sasa hii unauza mshipi. Si tumeuza kamba za stimu mshipi nini? Bangladesh. Sasa huko unafikaje bro na hakuna do? Sasa unaona ufikiri. Nimekwambia hii brain imeuosama. Wallahi tena. Hii brain imepeleka Bangladesh. Na kazi ya matatu. Unajua sasa hii watu wa bibi watu wa kutosha. Sasa doni kiasi. Ni afikiri hapa saka wale wasichana wanatembea. Ni wazo wanataka matatu. Matatu mneka kwa lami. Leta matatu huku kwa msitu uone. Nikufikiria matatu ni pesa yenyewe. Na bro uko na business West, mind. Sasa hii na hiyo leo yako kuchora kwa matatu sio nakulipa. Wallahi tena. Mimi hawezi hawezi enda rahisi. Hawezi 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 enda rahisi. Wewe na macho zako kubwa kuchora kwa matatu sio nakulipa. Yeah, just ndio maoni ya customer. Ndio. Ama unaweza kuwa hapo kwa uchi. Yeah. Alafu. Lakini wewe uko na business mind. Wewe ni mjanja. Mimi nina akili. Wewe wewe umeendelea tu baya. Hii ukianga ukinusa hivi unanusa kifo sana. Eh, inanuka bomb. Inanuka damu. Pesa iko mzee sema hakuna do. Na bro mbona usimetoka tu biza hizi kulala? Pesa gani nimelala na wewe? Mimi ni msena lala nikifikiria thinking about the future. Una get? Brains. Sindo wasi tumesaidia walu. Walai. Walai. Sayo mkwa vita. Nyi wote mkwa mshia kufu. Kwa za vile nyi nwa jinga hivi. Risasi kwa vichwa papa. Katamu. Sisi tumestopisha walu hivi hivi. Mimi na Adolf Hitler. Na mwambia Hitler ni ujinga unafanya. Walai Hitler huu moja hivi. Uya moja. Kwa na wanakuangwa tatu. Huu mjamu tu. Hitler hii akili yangu ndio pesa hapa. Hiyo pesa Hitler usiweke kwa bunduki. Hiyo pesa hiyo pesa tunuiki. Ah, ile siku uliko umeenda nini? Spain. Ai ai ai. Mambo aike pesa kwa wanawake. Watoto na wanawake wanachapua wengine. Kwanza tulinua pesa, hiyo pesa tunua visu na wasichana. Ndio sio mabati. Ndio watu waikaisha. Pesa iko. Bro bro, eh wewe ni brains. Pesa iko. Kwi? Sasa sema hakuna do. Sasa hii road inatengenezwa hapa, hii plan hii inatengenezwa hapa nini? Hii super. Tuzaje bro? Pia ni pesa hiyo. Si tika nyingine hii inapita vizuri. Expresso hii ya juu. Hiyo ni do. Kwanza barabara sasa inafanya iko chini. Unaona? Sasa unaona hapa hawa kuniuliza. But ya kwanza alikuwa ameuliza kama nimedoze, nikamwambia weke tu juu sawa wafikirie, wana pesa, walinipea kidogo. 1 billion. Wewe uwezi kuuza mahindi yako. Unapatia mahindi leo Osama? Uongo hiyo. 1 billion. Wewe unaweza Osama ulipo 1 billion. Walinipea 1 billion nikawakasirikia kwamba weke ni juu, lakini hiyo barabara niko ndo kupatia idea na msua show. Weke chini. Hiyo barabara inafitoke kwa maji ndio notion hivi. Ikienda hadi Pacific. Hiyo ni do. Sasa hiyo ni hapo pesa. Pesa ingekuwa imekaa mnasema. Mimi nataka magida zimeenda. Hata mimi nivu. Hata mimi nivuke hivi. Unavuka na una pesa. Mimi nataka kunza madimu kwa kuinanga utengeneza do. Mbaya. Hata unaweza enda huko utengeneze do. Mimi nasema kwa kuinanga sijui made kwa kuinanga unajua kuna duka, kwa kuinanga kuna super, kwa kuinanga kuna hawa sichana na hizo vitu wanavaa si wanauziwa. Wewe si utaweza uza mapanchi upate pesa. Alafu Home siasa tutaka mafuta ni anukie fiti. Alafu. Yo, muzadi ngoza bro. Bro. Mini muzali njuri. Wona jua hiyo? Hiyo ni yangu. Ata mini vuke hivi na chiki mkula venye mama mefika kwa nyumba. Kidogo, kidogo. Nisaidi ya fair manzi. Nimetembea. Nitumia tu msi wa mati. Kwani 1 billion ya Osama ulikula tu na siku moja bro? Nitumia 50 na natoa ya na kutoa. Eh bro. Nifike tu mtaani. Kichwa kubwa hakuna akili ndani. Basi suniache hiyo 50.